awamu ya pili ya mashambulizi ya kielektroniki imeitikisa tena Lebanon na imesababisha vifo vya watu 20. Kulingana na shirika la habari la nchi hiyo, watu wengine 450 wamejeruhiwa. Wakati huo huo, jeshi la Israel limesema leo kwa vikosi vyake vya anga vimeishambulia miundombinu ya kundi la Hezbollah kusini mwa Lebanon. Kwa hayo na mengine kuhusu mzozo wa mashariki ya kati, huyo hapa Angela Mdungu. Vifaa vya mawasiliano vikiwemo simu za upepo zinazofahamika pia kama radio call na taa zinazotumia jua kuzalisha umeme vililipuka Jumatano, ikiwa ni saa kadhaa baada ya shambulio la awali lililovilenga vifaa vya mawasiliano vinavyotumiwa na wanamgambo wa Hezbollah nchini Lebanon. Shambulio la awali lilisababisha vifo vya watu 9 na takribani watu 2,800 walijeruhiwa. Mashambulizi hayo yanayodaiwa kufanywa na Israel yakiwalenga wanamgambo hao yamesababisha pia mauaji ya raia na kuibua hofu kuwa mzozo wa pande hizo mbili huenda ukatanuka zaidi. Waziri wa afya wa Lebanon, Firas Abiy, amealaani mashambulizi hayo akisema, I mean, this is an act of aggression. Kitendo hiki ni cha kuwashambulia raia wa kawaida. Hata kama mtu au miongoni mwao ni wapiganaji, mashambulizi haya hayabagui. Nafikiri matumizi ya vifaa visivyobagua kufanya mashambulizi ambavyo ni wazi vinaweza kuwaathiri raia ni jambo ambalo ni kinyume cha sheria ya kimataifa. Kampuni ya Japani inayohusishwa na utengenezaji wa toleo la sehemu ya vifaa vilivyolipuka imekanusha kuwa ilihusika kutengeneza vifaa hivyo. Mashambulizi hayo yanajiri baada ya waziri wa ulinzi wa Israel kusema Jumatano mbele ya wanajeshi wake kuwa nchi yake iko katika awamu mpya ya vita inayohitaji ujasiri, dhamira ya dhati na ustahimilivu. Waziri wa mambo ya kigeni Ujerumani Annalena Baerbock amezitaka pande zinazohusika na mzozo wa mashariki ya kati kujizuia baada ya shambulio hilo, huku Uturuki ikituhumu Israel kwa kutaka kuvitanua vita vya Gaza hadi Lebanon. Hayo yakiendelea, jeshi la Israel limesema leo Alhamisi kuwa jeshi lake la anga limeishambulia miundombinu kadhaa ya wanamgambo Hezbollah kusini mwa Lebanon. Miongoni mwa miundombinu hiyo ni ghala la kuhifadhi silaha katika eneo la Khiam. Katika hatua nyingine, vikosi vya usalama vya Israel vimesema kuwa vimemkamata raia wa nchi hiyo anayetuhumiwa kutumiwa na Iran katika njama za kutaka kumuua waziri mkuu Benjamin Netanyahu. Kulingana na taarifa ya polisi na shirika la ndani la ujasusi la Israel Shin Bet, mtu huyo alifundishwa na Iran kuhamasisha mauaji ya viongozi kadhaa wa Israel. Taarifa hiyo inasema raia huyo wa Israeli amewahi kuingia Iran mara mbili na kupokea malipo ili kukamilisha mpango huo. Ilikuwa ni Angela Dungu na hali jumla kwenye eneo la Mashariki ya Kati.